Babe. Sijakwambia. Unasikia Lucia ameachana na Kamau. Babe, leo nimetoka job, nimechoka sasa. Na vile alikuwa anajifanya ngati au ndio babe. Tutaongea kesho. Usizime hizo lights tafadhali. Sizimi mpaka unisikie. Sikia. Acha nizime hizo lights kama utaki kuzima. Sikia kwanza. Tulale bwana. Sawa basi. A few moments later. Silalangi, mama kune lazima sikie leo. This is too much bana. Msena kwa nasi ndio ndio anafanya kazi ya mjengo. Hello. Mom, pole nimekuamsha, uko aje? Mami, this is too much bana. Mtoto wako anangorota mboza gani ni mtoto bado anaendelea. Nikubali akiwa hivyo. Hapana, sasa kama nilisema namchukua hivyo venye yako hiyo hapana, this is too much. Mlikubaliana hapana. Sikia wewe mwenyewe. Mama unasikia bado mwenyewe ni fair kweli? Sikusikia. Leo mama hapa leo na ujinga hizi vya tunako leo hapa hii hapana bana hii hadi majirani anza dhania ni mimi bana na mimi nimetulia hii uongo mwenyewe mwanaume siwezi ngorota hivyo mwanamke anakuja ngorota kwa nyumba yangu mimi no way babe amka bana ni nini unafanya dimtezi lala usiku? Umeshinda tu hivyo tu. Sitaona na amani wewe. Kwani suitcase ni? Wacha kuniuliza suitcase za tunama. Ndio wewe ndo unapack vitu zako na ati ni zangu nimefanya. Mimi sitakuwa nalala na chura kwa nyumba mimi, sawa? Hii hapana, hatuwezi endelea hivi bana. This is too much msee. Unaongea hivyo kwa nini sanga? Unaongea hivi kama shangazi. Unaambia nani? Hebu kuja. Time yako kuziaga hapa hivi kwangu imeisha. Kwangu natoka. Kuja pita toka bana, enda na sio rudi hapa tena. Nenda utafuta kisiagi huko. Babe, fungua haki. Ni usiku haki. Sasa unanifukuza juu ya kungorota. Fungua wengine wanachojua kucheat, mimi unaniacha unanifukuza kwetu juu ya kungorota. Please akifungua tu nisikie. Please. Babe, nimesahau kupatia fare. Bye. Unanipea aje? Sasa hii ni nini? Hata sasa hii itanifikisha aje kwetu? Sasa mimi hata ni usiku nikikidnapiwa sasa. Hata unisindikize. Nisindi. Kuto ujinga hapa, toka hapa enda. Sasa sasa ni kulala kama mtoto. Like the prince I am. Hai kumara. Wacha niende kwa Jonte.